Ona ni kula kuma omwe wipo agera kiheo kile maandiko mako madhari mbaugaga ati kiheo kia modo ni kihiko agera modo jia na kikatuma alea lina na anene omwe tu hando kwa amo igai na nendo wa kiheo kina wa amo heine na nendo wa getu mikeu ato kwenye fori yuna maroganete nigeza nake arabu shodas nao nigeza wana niye tindaro kigo vya kune kiyama ati kiheo kia modo ni kihiko agera modo jia Gekamu tuharele ni yadi ya agai karabira na anene Mwenye wa umu Nemudu nye wa umu igai Mwke niye gai Todua na kutu gata Mwtume kuna yake shaja mwke na familia yake Todua na dhene kadodo haku Ana dhene nadodo afuro liyo Ana nyama nadodo afuro liyo Ona adoro shia uledu guru Na wakuma umuote kuna yake kene Dole ni shishote kana ulele roro roka metaha Kana duwada roro roka metaha umuote Maga idie kiyoto takiku waka idiria mwe igai Ona kena kila waka idiria mariamu Nenea roho wakeyo kiliguro liyake Age shia na kendo kia liki afata Hete kila mtu na hati maiduote Tafurori Ona munini wa motokoli wa afrodiyo ya hali na hivyo mbomode Uleo nipele hile mga matu hito hato hana nemuno Muheo hoti na ovyo na akona ya hinya Ona akona ino shaba na ogo wakuru wa bara Ona kwenye itinra hiliko shi afrodiyo Ona kwenye itinra milako ya afrodiyo Ona kwenye itinra rufi ya afrodiyo Ona kwenye itinra mediki ya afrodiyo Negeta nukana leo nekui Na nukana gaya mwone nyamu No otoya roka metono kuna wina dayo Na kia kino kone kia kumitone kia baralete Hatikana kia hongo madana Rohona wada naka Sudani Rohona wada naka kwa Putin na Ukraine Nukana kia na hado Kenya Nukana kia na mwanya Kenya Nukana kia mwoto hundi na Amerio Nukana kia mwano kainu kake kukorangi na Nukana kia mwoto kainu kake kukorangi bayake Matoto dosho ni ona tamashikuwa lagade Ona hitse tena nisiviri ya muruto Adulia ya mara Dime odo manadumi na tunia Na adulia ya kimebuke na magawa na maitona sende tuna MCA Ona buke shia nishia kuruli Mahaoge magoto njitina Ona watu gati njina matu kutaka kiko gona yaku Mahaoge wakule indi ya gono Odo manadumi na hamwe Nekata tulide kwa shiado haya Mateko kena nuwe ini ona rumwe Oge waku gai nogo getu wa hitania Kenya ni yaku, furoliyo ni waku. Shodiri ya kwa kama kile tiki, negara gorosha wa ikwari. Atewete kile hida witu kutuwe dhayo, ona kutuwe kila adimo, ona kutuwe mula ya kemera. Nyotu wa hida witu ugai, ona morio, ona lomudelu. Ugai, amen. Muro gametu wa ugodani kemu. Negara dhayo mashimua hapa. Nebela, kwenye ita ugeni. Yes, mashimua. Dipi. Ndoto wangu kwa kwa nadamu na toa kwa mkila kathosia kwa Mwegai tutukatete ya dona kia mkata mwe Nenye mkifu Na Biblia yunga na toa kwa kwa mawe ya hini Kiheo kia mtu Kimu hikura kina mila hako Kimu mtu waragi kina kia tuma alia lina na alene Omode Otoyo wede ni wa mwegai Idi wanda tuwe haha kai na romo gai hiyo Ona ombwa ni wapia mkai chini tu Kaya chini, you are saying hii neno kidogo tu. I am requested to share what we call briefly in 5 minutes time. Ate, keheo kia modo, ni kimo tu walake na neta muhikuri na mirako. Togo umode tuwe haa, kutila haa kila chosho ni ya mwigai, titikili ya raha heo, mwigai kwa tolika tu shokane na hili ya nado wale teo kiake. It is my request, na hii wayari akwa kule dhikari hito. Iheo taisi nini, kimo na washiko kudhini, Ona ikekia uhori wa mefina Aki atengeli Aki meka kama uge maiki Koroka ino kutake your excellency Dei wadri ya Meakeo ikumbie moka neyo eke gaya kakwe Otuku zore hii heo taisi nyingi Tone nyingi muno shiko kuzi Na nye nejoi Kiheo keha na kila gitomo Kiheo ne keha kila gitomo Mwono etaka using boat Ateke na second ticket na daika update Akari homini wali 26 Na bigoshi ya mwajumua my friend kema nwa ishumua Nero wako kwa wabi isho tamwe mwaya buge No, 9 seconds Tamwe ya kuya buge na keta anoro kiona ishio No keheo kira ishio na 9 seconds keta Nego shiki heo watamu na mwajumua my friend kema ni Tono wala kia buge na wana hado Tetela dokument Ministry ni asport Teke tuko kira na talenti dhini Makeja masport Toto kwena kime na hiyo kime siya mwishora Kwena kime na maudu mage Taiviwe Taiviwe toko ujia Na tuletia toa asika shakahora Kama huje lia Kwa niya kukoshia nao Na magandia nambele Kwa kani Na hendu wa kede na mwata
Let's